ni ya mvua eh, lakini fanye yote kama mimi wewe kibia kama ni mimi. And we are launching bursary for 900 students, which is for quarter one and quarter two. And it equates to 8,143,000. So tunatarajia kwamba tukipata third and fourth quarter, wale watoto ambaye watakuwa wakijoin form one, ama wale watoto wapya ndio watapata nafasi tena ya kufaidika na pesa ya bursary. Leo tumefanya bursary peke yake ya shule na haitaisha wiki mbili kabla hatujafanya tena launching ya projects ya kina mama na wale watu wote wale vikundi tatu ya the women, the youths and people with disability. Hiyo mambo ya 100% watoto waende shule ya Second Kenya Junior, hiyo ninafurahi sana sababu hiyo ndio maendeleo. Bila masomo hakuna maendeleo, ni masomo tu peke yake ndio itatufanya tuwe sawa katika nchi yetu ya Kenya. Education is the only equalizer in our country and everywhere anyway, so the issue of having 100% you know admission in our Kenya Junior Secondary School is the best for our country. Vijana ambaye mko hapa, mwajibike. Mwajibike kwa madada zenu. Sisemi wale madada mmezaliwa na mama moja peke yake, hata wale wengine. Mwajibike. Tusikue ni wale watu wanaanza biashara ingine ya kwenda kuharibu watoto ya watu wengine. Scholars, they'll have money for almost two school terms.